kimango ikalaba isha mjozi njia amona kimango yani mwindara kiti yada ayi embozi wagui yada kimango ayi embozi msio natuenda mchezo denda angui yani kwanza nonorona wadhine ulevi na wendete oka kwaza kelo azia waneko wane sova watalawa zilingi mangatano danzi yesu soba mugunua kwa kwara soba lakini wakunua wendo ambiata ya msawa saba zia matuka ndio na jamba kuhia na wanda msa ayazi wapika wando wende yuba natika mwesu wa wese wakwa wetu ayazi wapika unyu wendo wapanga mwakuna wadi mwesu waba ii ni kwa kwa rangi wa unyosu kwa kena unyu hibi theta wando ando kwa nika unyu wede ayi mundo dendete ulebi namba ndi yake vayin buk vayikali na yeye mashambiki hmm wana mwede mabu nengi ngimo kango